Ruto ni mgeni hapa Nairobi. Ruto ni mgeni hapa Nairobi, atarudi Sikoi. Kuna jambo ambalo nataka kuzungumzia hapa. And we need to take it very seriously. Sisi tunataka tuseme hivi. Siku ya Monday tutakuwa na holiday na tutakuwa na maandamano, mother of all the maandamano ambayo imeitishwa na none other than Raila Amolo Odinga. Vijana ria. Ria. Tunapozungumza hivi sasa tunavyozungumza, watu wa UDA wamepanga counter attack maandamano. Na tena kuna baadhi yetu hapa kwa bunge ambao wameshatumiwa hela wajaribu kutafuta guns. Sisi tunawaambia, tunawajua vizuri na msitujaribu. Vijana ria. Vijana ria. Vijana ria. Monday tarehe 20. Monday tarehe 20. Shughuli ni moja na ni maandamano ya kuelekea State House. Vijana ria. Vijana ria. Ruto must go. Ruto must go. Ruto vijana power. Vijana power. Vijana power. Vijana power. Hii ni mpango ya Cleophas Malaya. Tunajua umepanga. Hatukuogopi. Au magoons. Tutapelekana nao. Jalango ametuma pesa. Kama mmetuma pesa ya Jalango hapa Jakaranda. Hapa Jakaranda ni ya Babu Owino. Hapa Jakaranda ni Lower Savannah. Tuko chini ya Babu Owino. Kama Jalango umetuma pesa, unatoka la hata kujua. Umetuma guns wakuje waharibu nini ya Jakaranda. Tutakutana. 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 Jalango, I want to warn you. Straight right away I'm talking to you Jalango. Umetutumia shilingi 20,000. Wacha nikwambie, hiyo pesa yako tutakula. Lakini usitujaribu. Umeona umekula umenenepa kama nguruwe. Wacha utaona. Utakonda mpaka kama ng'ombe hiyo kichwa. Jalango, kama umeungana na watu hapa Jakaranda, watu wa UDA wakuja waingana mkutano ya baba kesho. Jaribuni. Hawa sio kuongea mwanda. Tujaribu bwana. Wala wewe ufute huko wamenyanya. Mjaribu. Wanabunge. Wanabunge TV. Wanajaribu anoromo. Nataka niambie, nataka niseme jambo moja. Wawachi mugi. Masaa imebaki machache na ninataka nitume hii ujumbe. Pali tunaelekea itisa do or die. Tunasema tutarudi nyuma. Baba tutarudi nyuma. Afadhali tukufe na wewe. Kama nikufa tukufe na wewe. Jai natuua. Ruto pia anatumaliza. Afadhali Ruto atumalize. Tumeamua. Tumeamua baba. Tarehe 20 na Ruto must go. Ruto must go. Oge kama babo zele go. Mabu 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 mab
Hey, Rodi, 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 Rodi